hadi hapo kesho. Endeleeni kuwa nasi upande wa pili wa studio. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi kupitia KTN News, kituo ambacho kinakuletea taarifa na makala na mambo mengine kadhalika. Chama cha Maendeleo Chapchap kimemteua mbunge wa zamani wa eneo bunge la Mwala, Mutua Katuku, kuwa mgombea wake wa useneta katika uchaguzi mdogo wa eneo la Machakos baada ya kifo cha aliyekuwa Seneta Boniface Kabaka. Hafla hiyo iliongozwa na mkuu wa chama hicho, daktari Alfred Mutua ambaye ni gavana wa kaunti ya Machakos. Mutua pia aliwahi kuwa waziri katika utawala wa kwanza wa rais wa tatu wa Kenya, Mwai Kibaki. So what makes politicians that special? Hata kama chama cha Maendeleo Chapchap, baada ya kuwachunguza wengi ambao walikuwa wanataka kuitisha kiti cha useneta, hivi leo tunatangaza ya kwamba tumemchagua mheshimiwa John Katuku, ambaye amekuwa mbunge wa Mwala zaidi ya kwa mara mbili, na pia amekuwa waziri wa maji katika serikali yetu ya Kenya. Kiongozi ambaye anapenda maendeleo, kiongozi ambaye anapenda uhusiano mzuri, kiongozi ambaye anajua kuwasikiza wananchi, na ambaye tunajua na tuna hakika ya kwamba yeye ndio seneta ambaye ni mtarajio kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kaunti yetu ya Machakos. Saa hii nimeamua tuungane pamoja na tufanye maendeleo katika watu wetu wa Machakos. Na kwa vile imetokea nafasi ya seneta, ningependa kutangazia watu wa Machakos ya kwamba Speaker wa National Assembly akiishu writs na Electoral Commission yetu itangaze kiti wazi, itakuwa pale, na ningeomba watu wa Machakos munipikie kura kwa Chapchap. Hatma ya mgomo wa madaktari ikisalia kwenye mizani, mahangaiko ya wagonjwa hapa nchini yanaendelea kuongezeka kila kukicha. Mwanahabari Free